Kwa hivyo tukitaka kujua namna ya kuwalea watoto wetu, rudi umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolelewa, na rudi umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea watoto wake. Ukitaka kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba, rudi uangalie namna gani alivyowalea watoto wake. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume, muangalie namna gani alivyokuwa akiamiliana na wake zake. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama rafiki, rudi uangalie namna alivyoamiliana na masahaba zake. Ukitaka kumjua Mtume kama mfanyabiashara, Mtume alifanya biashara, Mtume alitunga mbuzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kokote unapoingia utampata habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana tukaambiwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutapata kielelezo chema. Na namna hii ni ndio utaona kwamba mambo yetu yote tukitaka basi turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale waliomuingiza Mtume katika majumba yao, wale waliofurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliweza kunali saada, waliweza kupata faraja baada ya kuwa wale waliokuwa nayo.